Aya, sasa unajua mimi naenda Bongo mimi. Mimi naenda sokoni, nikatembea pia pale jijini, kuna shughuli zangu venye nafaa kufanya. Sasa nyinyi lazima mjipange. Nani atapika leo? Ni mimi nitapika. Utapika? Ah, huyo hajui kupika, mimi nitapika. Hajui kupika. Hajui. Na mbona amfunze? Anajua kidogo. Nilimfunza mchele, labda utuachie mchele. Kidogo. Mchele. Leo tulikuwa tunataka mchele ama chapati. Nataka mpike chapati. Chapati ndio zibaki mpaka za kula jioni. Sawa? Yes. Aya, wewe na nani atasafisha nyumba? Nitasafisha. Aya, mwingine asafisha nyumba alafu muhakisha mfue, sawa? Sawa. Na sitaki haya mambo yenu ya ujeuri ujeuri, sijui nini mwapishana, kila kazi ya mjini nani anafanya, mpange mambo yenu, sawa? Na pia kusoma, mkumbuke nyinyi wanafunzi. Msiondoke nanyi mkajifanya wa kutawala, sio? Aondoka hapo nani? Eh? Hiyo methali usema nini? Panya akiondoka. Panya, panya akiondoka, eh? Eti panya. Hiyo ndio kwenda shule, sio? Hapana. Paka akiondoka, panya utawala. Hivyo. Hao kumaanisha paka, by the way, walimaanisha nyinyi tu. Sawa, sasa mimi mama mimi ni panya. Ah, sijasema hivyo. Methali ni methali. Kwani mkiwa shule mnafunzwa nini? Sawa, nitapika. Watoto siku hizi eti mnafunzwa shule mnafunzwa nini? Tapika basi. Haya, nikirudi kila kitu kia sawa, sawa. Mbwa mbwa tu huyo. Ah. Ngoja, nitapika kidogo. Haya. Alafu bye watoto. Bye. Haya. Mama anasumbua chapati. Chapati si kuni ni hauja hapa. Wewe na wewe kupika pika chapati. Ni vile ulikuwa umejisoma mama anataka kufurahi. Nye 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 utapika. Wewe. Unajua nitakuachia? Ah, sawa basi. Ah, kupika. Mimi nimechoka. Mimi baba kupika hii nyumba mimi nimechoshwa nayo. Ah, una mop kwani wageni wanakuja? Ni hata haifai kazi. Bana. Vanya. Yetu nikutaipu. Yetu nikukula na kulala. Kwanza niko na idea. Nakupana kazi. Niko na idea. Situfanye party. Niko na idea nzuri. Ah, niko na idea. Mwambini? Amwa. Suwa kutengwe. Batutu. Nafanya hivi. Mama kikuja msisa. Muna sikia. Mugiza manta wapiga. Muna sikia. Tuya nyamaza. Sao. Tutuwa peperishe mdomu. Tunasha lapi. Tunda kuchukua. Si, ona. Si waneka lapi bedroom. Naenda kuchukua lapi. Tuwashe. Nili nifimuwe soda. Tufanya party. Sino? Kwa sema soda yuwa pesa ni ngapi. Sibi. Si tunanua Sprite. Ni gapi? Sidi siti. Sijue ni pesa gapi? Sijue ni nifanya sabu miaka 20 iliyopita. Wana itia. Ima, hivi. Hivi mingi. Soda tatu, au tuto na share moja, sisi mbili, sino? Sisi juni, sinu wakubwa sai. Sinu wakubwa sai. Sasa, nenda kunywa soda tatu za Crest, za Sprite, za Sprite. Ndo sijue, sino? Mimi naogopa mama. Wewe nawe si uchipuke nini? Mama atatokea mimi naogopa. Unakumbuka ile siku yenye mama alipata kaka? Akifanya alimpata mimi sitapatwa. Nasikia? Sawa. Hatutapatwa. Mimi kwanza tukipatwa. Jifanye jitu. Jifanye jitu. Na wewe utakunywa nani? Si utacheza. Sawa baba. Na usiniletee. Tunafanya hivi. Liko right iko kwa nyumba. Alafu naenda pesa. Nichukue nini? Soda. Si naenda na nini? Na chupa. Ama acha tu ngoma kwanza. Kwanza pesa tatu wapi? Nenda kupora, nenda kupora. Huko ile mfuko wa mama mwenyeka pesa. Sapi. 3 times 40 ni pesa ngapi? Ile ndio. 220. Hivi ni soda 20. 30 times 40 times 3 120 hapo ni rahisi. Aende chukua lapi. Ngoja kwanza, nenda kuchukua lapi. Nenda kuchukua lapi.
Saa ngapi? Si nadhani ni 120. Ah, acha basi. Ukiendea soda mimi nichukue la pili. Niwashe haraka. Ah, ah, wewe endea soda. Sawa basi. Leta. Una alafu unajua unapenda kucheza. Asichezi leo. Leo ni party bana. Ah, usicheze. I 120 kipotea urudi hapa na masikio moja. Unasikia? Sawa. Urudi hapa na masikio moja. Watoto, si tunacheka la pili? Tuna dance. Kidogo tu mgoma na usikunywe sana unasikia kidogo kidogo tu alafu nawapea nawapea hivi acha mimi nende jikoni flana kuja unaona ule kadogo kadogo ndo anakuja jemo jemo sinibadilishe wimbo Badilisha. Okay, you are nearby so hot. Musi dance. Musi dance mbaya sawa. Tineke so hot. Sindo? Yeah. Ya nani? Alakiba. Ah. Gibambe. Sindo? Today is today. Leo. Bawe. Manichukulia nini nyinyi cheese ya? Hapana. Aha. Sasa leo ndio nimeona kweli na kana watoto wa kunipanda kwenye kitu. Nikitoka vile nilivyosema paka akitoka panya kutawala, sio? Hapana mama. Leo hata wewe ulihusika, sio? Ulihusika. Ulihusika. Kuanzia leo eh? Nimesema nini? Kuanzia leo. Kuanzia leo. Nitaweka CCTV. Na hamtajua ni wapi nitaweka. Ai mama. Nimewaambia. Nimewaambia hamwaminiki. Sikuaminiki kwetu. Hamwaminiki, hamwambiliki. Mmejifanya wewe. Hapana. Mmejifanya wewe eti nyinyi ni wanafunzi kumbe watu mnaleta club kwenye nyumba yangu. Hapana. Mimi nikitoka eti na nyinyi basi mmeanza hivi. Haya ndio mnaisha maisha mnataka sio? Mnafikiria mimi najilisha kwa kucheza. Na hata kama ni kucheza, mbona isikuwe TikTok? Kwa nini isikuwe YouTube? Si anyone aliyeniambia. Ni wewe wewe basi siendi niweka. Ni wewe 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 wewe. Wale ni sisi. Wewe bana. Si yeye. Na wewe. Ti. Nani aliyeka? Nani aliyeka? Aliyeweka nani? Si ni Jemo ama ni Jemo aliyeweka ama ni nani aliyeweka? Si ni Jemo. Ni Jemo ndiye aliyeka. Hapana, ni Jemo. Ida ndiye aliyeweka. Ni Ida mama. Ni Jemo. Ida acha kujitetea. Acha kujitetea. Hebu niambieni niwafanye nini hawa? Niwafanye nini hawa?
Niwafanya nini hawa ndugu zenu? Hapana, sisi ai bali. Niwafanyaje? Sisi ni niambie mama, niwafanyaje? Niwafanyaje hawa ni wewe bana Ida. Tuwafukuze watoke hapa sio? Tuwafukuze? Tuwafukuze watoke hapa. Gani Ida wewe unafanya? Niwafanyaje hawa wisho? Kwani ulisema si mimi ni wewe? Hata kama mimi nilisema dadu alisema tunaendelea. Wewe unasema niwachape. Wewe ndio unieka. Haya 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 ashasema niwachape. Hapana mama, tu useme. Ah, tulikuwa na yeye pia yeye achape. Mdomo sitaki. Sitaki mdomo mimi. Ushakosa ukokotini, utachagua tena. Ni yeye pia pia alikuwa hapo ndani. Alikuwa watoto, hao watoto ni wadogo. Ah, ulikuwa tisema kweli wewe? Pia si ulikuwa ulidance. Hao ni watoto wadogo, wakicheza sababu ya upumbavu wenu. Sisi ndio unaona shinjiga wako. Unikome nyinyi watoto, unikome. Tena msijibizane mbele yangu. Muone hata alivoba. Kini mwenye sendu linibaishia nguo. Nguo gani? Hizi nimevaa. Nguo hizo zilikuwa za kupandana ama nje? Kwani si ninazo? Wewe mtoto wewe. Haya, panguzeni haraka haraka kila kitu. Kila kitu, vitu vyangu mnipangie. Sasa hata safari siendi. Siendi tena. Nisafishie kila kitu mnipangie, nikosa hata shilingi. Na tena hizi mtaniambia mtoa wapi hela mtanua hizi. Mtaniambia leo. Mwache nikaenda nikalale. Kichwa changu kimeshanichafua, hata hakuna chochote nitakachofanya. Haraka haraka. Chakula nategemea kwamba mshapika. Chakula kilishaiva. Nguo zilishafuliwa, nyumba ilishapanguzwa. Haraka. Mama dakika hapo uchukui. Nimesema unitolee kila kitu kipande. Peleka peleka mama kikapu. Ana. Next. Viboko iliwa nyoka, sindo? Next, iliwa nyoka. Next, tuje na tacheza saa vizuri kuweka burudu yote. Hapana. Sambe na kulala. Mama asira, anajifanyia nani. Kwa sababu, tunatumia hiyo intaneti yake. Niko na pesa mahali. What? Ona hata niko na pesa mahali. Nuna nini? Wesikia kwanza. Niko na pesa. Sasa alisema tupike chapu na ndingu. Tuenda kwa mama Gladys. Kwanza ndio nakutuma, jamani unafanya nini? Uko chini huyo. Sio unaenda tu amelala. Unaenda kununua. Mimi mjinga. Wewe si mbaya ndugu. Wewe, chapo unauza 10-10. Niko na tuso. Uko na ngapi? Tuso. Mimi tuso itazoka. Si ndio chapati ku chapati 20 peke yake. Na mama akiulizia, si nilipika chapati 20. Alafu mwambie aje chapika. Sasa nakupea tuso ndio nimwe chapo 20. Na ukuja hapa na 19. Umekula moja. Nikuulize, basi uende tu upike viazi hivi fanye hivyo. Sawa bana. Nika pesa yenyewe iko hapo. Nasikia ilikuwa kwa ile mfuko. Mama naye ananisikia. Ai zinanikata. Eh jamani. Ah. Kama mimi ni viboko. Nyumba naye mimi nimechoshwa. Ah. Pika tu. Ananichapa hapa. Kwa nini nakosa hivi? Alipo alipo anasikia mimi sita kujua. Fanyeje? Ah, lakini leo ni leo. Ah, ujinga hata tuletea. Ona. Sasa nimemaliza mpango wote. Sasa niaje sasa tena? Umesharudi? Yeah. Kwani wewe ni gari moshi? Ah, si kimbia kimbia bana. Ah, wewe na ujui bana. Ah, azimenikata mimi si ukoje ukota peke yako. Ah, sawa wewe bana dada sasa ndio uko naleta. So ulifanya nikaangusha si ukoje. Ujinga wako huruka ruka hapo. Ah, izinanikata mguu. Wewe simama zitakukata na wewe kielele unasema tuchapo. Hata una hali. Una hasira? Mimi niko na hasira nda kugonga. Ndio urarua mdomo wako. Ameenda bedroom. Ila pita rudisha aje. Ila pita. Acha. Vila amelala. Mijuchi tu pole pole. Bala. Why? Acha nifiche chini ya mattress. Hizi mashidano. Sindo. Ndio. Sindo. Lala. Lala after fire. Na kuja kuulizia. Akiulizia. Eh, nani atamalizia hii? Cha.
Na nikuulize. Wewe hivi vitu kwenye napakwa. Mtoto. Sodo umenikasirisha. Tuje. Sasa wana vitu. Aliangusha. Na kujipaka paka. Amu upi ule jipaka? Vitu gani hivi? Kwa mimi. Ama nijaribu kujipaka? Jaribu. Takaje. Hata sina kio. Kio iko hapa? Nipe hiyo kio. Wanafanya aje hivi? Wanafanya aje? Ana mimi sijui kwa nini nishajipaka hizi vitu. Inanukia sweet na sia kukula. Si ukule basi. Mbona ni test? Wewe nawe kirele ni nini? Soka chini tulie utagongwa. Kama inaweza kuwa vitu za sarakasi wachana nayo. Acha ni vile ndio hivi jikoni. Narudi. Na mnyamaze. Ada mchukui mcho msome ya bakari. Unasikia? Hey, nakata. Jemo. Jemo. Yeah. Inakata glass. Let us dustbin. Naleta.